ni hede ya igogona rea mashujaa rerea riratafaneirio mareari kia bere mwena wa bere ya muhuro kaunti ni ya Embu korea aikari ya mwenoyu maiketia reta na rea okuri thirikari ya maigwe ne matuarire assistant county commissioner gishigo inekeu aikari ya maugete kwa hida iraya makoreto mageteta kumana na kuogerereka gwa shika cio hagukuo giteri kwa gakihonia kigi mathina megi ugai wa migunda kuona gutire wafici makuhiririe na oho wogerereku wohuthiri wa dawa cia korefia rei makiuga ni mathondekete wafici ya shifu mwena wa kiabere eria marede tuo ya assistant county commissioner eishi ya title deeds huku hatuna. Kuna sehemu, for example, kwa safari za provocation, haina title deeds. Mashamba tu imekaa tu hivi. Viongozi waketi chini. Waweke kila kitu juu ya meza. Tuone suluhisho iko wapi. Tuweze kutatua lile jambo na liishe kabisa. Kwa mbele tunataka security. Waisi wamekuwa wengi. Aikari ya maugete makoreto magithutukanio maundoini matiganete ta mawirainĩ ma thirikari makiuga ona woyani wa ica ikuhĩ wa mbiraru gũtirĩ mũndũ wa kĩambere woirwo. Hapa kĩambere tutakuwa tunapata nafasi hizo direct. Kama wanatakana watu watano kila division katika Kenya tunajua watano ni hapa kiambere. Munini wa county commissioner mwenoyo wa bere ya muhuro George Omolo ni erithirie aikari ya te thirikari ni rameciria ni rimubangoini wa kumatangikira guku akiheana mukana kuri aria marekuruhania na ciko cia wikinai hamwe na utemi wa miti kiambere na kiajiru. Hivi karibuni ninawahakikishia hiyo report tumetuma tayari na tutawaletea SEC wa kusimamia hii tarafa inaitwa Kiambere. Nilisikia kuna watu walijaribu kuwakisha moto pale ndio watengeneze mashamba. Na mimi ningependa kuambia tafadhali hakuna siku utanyakua shamba ya serikali. Ya miandarati, mambo ya pombe, hiyo mambo yote tutafuatilia. Na koromerera kuongerereka gwa ciko cia ndu kwiruta muoyo mwenoyo Omolo ni oriti andu metikire kwiyaria ithenyaine ria kwiruta muoyo korea ninge oriti aikari ya guku matige kwendia migunda ya family. Kuna sababu ya kifamilia unataka kukata kijisehemu ya shamba uuze ama ufanyie jambo fulani, unakaa pamoja na familia yako kama ni bibi na watoto mnaelezana ni sababu gani, ili ukija pale sisi tukipitisha tusiwe tunawacha hawa watu wako kwa barabara. Edgar Fotera, Kameme TV, ni jetagwo wagoi wa Moirori.